بيلدينج ماشي هو Boot vipi niaje bro? So naona leo nataka niulize swali moja. Tatu. Kabisa kabisa. Dig. Kwa maoni yako unaona vipi bwana? Unaweza date mwanamke ambaye amekuzidi umri? Kuna swali gani nilijibu juzi? Kwa sababu daktari. So daktari wacha kwanza ajibu. Yeah. Daktari. Yes, sir. Unaweza date mwanamke ambaye amekushinda umri? Naweza lakini nakaa kuna do. Ai wewe na wewe unapenda pesa. Kama una do wewe ni useless au yeah, una shortcut na kuna pia imeandikwa utaiseke. Ukipata shortcut swim nayo kabisa. Wewe bado ukipata mshosho ukipata mshosho uko tu sawa yani. Azegi za mwenyewe. Ayi mna depression. Unajua mimi kwa upande wangu mimi ni siwezi chukua mwanamke ambaye amenizidi umri. Mwanzo atanizaesha bana. Hizo ni theory. Yaani theory ziko ni theory. Eh. Yeah. Lakini wewe unasema kwamba sugar mami unatembea nayo. I remember kuzeeka lazima uzeeke hata bila kuzeeka. Kaenda. Sasa mbona usitereze? Yaani kama mbaya. Kama mtereza hapo. Mtereza nayo. Lazima utakuwa na mtereza. Ai, eh, yeye mnanifurahisha sana. So, mtu mkubwa, mtu mkubwa. Yeah. And kitu mimi naweza sema mwenyewe. Especially mambo na kitanda. Mambo na kitanda. Ufundi wa kitanda. Ukiletewa jembe ambayo imepasuka. Kajembe kadogo. Ile jembe ni makali. Pili natoka tunakuona na chai. Ile jembe size. Ukivaa ndalimia hata kwa uwanja wa jai mwenyewe ni vacha. Mwanangu bwana, si utavunja mke wa wenyewe bwana. Si utavunja mwanamke ambaye amekuwa mkubwa kukuliko. Pesi yake. Ah. Kile kumshinda unasikia? Ati? Ati? So guys, ningependa kusikia maoni yenu. Make sure guys you leave a comment to this comment section. Yeah, tuone vile kutakuwa. So guys, thank you so much. Thank you for supporting us. Thank you so much. Muendelee kusubscribe to this channel.